Action. Bonsoir. Bonsoir. Ipo siku moja ndoto yangu itatimia, mawazo ninayo kuwa nayo itatimia. Nitabarikiwa na Bwana, nitainuliwa na Bwana, nitabarikiwa na Bwana, nitainuliwa na Bwana. Ipo siku moja ndoto yangu itatimia, mawazo ninayo kuwa nayo itatimia. Nitabarikiwa na Bwana, nitainuliwa na Bwana, nitabarikiwa na Bwana, nitainuliwa na Bwana. Haleluya. Merci. Tutainua na Bwana. Merci d'encourager l'artiste. Tout ce qui est quand même va jurer na wa mesikia. Asante basha kupigia mikono ni bya maana tunaongeza ako. Tunaongeza kwa matala. Tuambie basi jina lako. Jina langu mimi ndio Mr. Don Moise. Mr. Don Moise. Mr. Don Moise, unaomba kama kanisa ya wapi? Nimba mu kanisa ya Adventist. Vile ndio unaomba kwa Adventist. Ndio ndio. Tutalikuliwa na Bwana. Basi. Iko naambia basi yote hii vraiment ni thermomètre ya mzuri. Na encore une fois ni kuenda tena uende utumike na sauti juu haiko ya maana tusikie ma instrument ba kupigie ma instrument ndio tujue kama unajua imba. Deja vile thermometre ishaonesha kama temperature yako ya kuimba ishafikia mungapi. Donc merci et merci beaucoup. Uendeleshe uendeleshe na ile conseil pour que tu chantes bien d'abord a cappella. Ouais. Ça va t'attirer un instrument et t'as quoi? OK. Accent. Merci. Merci beaucoup. On acclame s'il vous plaît pour notre frère en Christ. C'est le tout premier candidat gospel. Moi, on a défilé sur ce podium.